Baba dhao. Naam, mwana ukuwa Mwafrika, karibu tena. Nataka kuangalia kidogo kuhusiana sasa na mgogoro huu kati ya Israeli na Iran. Utanisamehe kwa sauti yangu, sio nzuri sana, siko poa sana leo. Lakini nataka kuangalia kwa sababu baada ya Israeli au Wayahudi kutangaza kuwa watalipa kisasi kwa Irani kwa kile alichokuwa amekifanya siku ya kuamkia tarehe moja mwezi huu wa kumi, ndio tumeona juzi hapa au jana, ndio Myahudi sasa amefanya hivyo kwa kuishambulia. Lakini Irani wameweza kuangusha ayo makombora ambayo ni ya Myahudi yaliyopigwa upande wa Teherani, yote wameweza kuyapangua, au mifumo ya ulinzi ni kwambie imeweza kupangua, kwa sababu Mwajemi pale ana bavari 373. Hii ni mwisho wa maneno, ni mwisho wa kila kitu. Umeona wanasema kuwa wameweza kulipa kisasi kwa Mwajemi au Wayahudi. Na by the way, sio Myahudi aliyelipa kisasi, kwa sababu ni Marekani. Na mtu mmoja alikuwa anajiuliza, Israeli ana nguvu kiasi gani anaweza akapigana Syria, akapigana Yemen, akapigana upande wa Lebanon, na bado akaendelea na kulipa kisasi tena na huku kwa Wajemi? Je, ana nguvu kiasi gani huyu Myahudi? Lakini sio Myahudi bali ni Marekani. Na nitakuambia, nataka unielewe vizuri kwa kile ninachotaka kukichambua hapa ama kukuelezea imekuwaje kwaje. Kwa jambo la kwanza, yale makombora yote yamekuwa intercepted na mifumo ya ulinzi ya Irani. Sio tu mifumo ya ulinzi ya Irani, lakini mifumo ya ulinzi aliyopewa na Vladimir Putin, S-300, S-400, ndio hiyo imeweza kupangua haya makombora yote. Na Wajemi walikuwa wanajua target ambayo Wayahudi wanaenda kupiga. Taarifa mojawapo, kwanza muda mfupi kabla ya kupiga haya makombora, ni kuwa Vladimir Putin au Urusi ilikuwa imesha wataarifu tayari Wajemi kuwa Myahudi anajipanga kuja kuishambulia sasa Irani. Kwa hiyo akawaonyesha na target. Lakini lingine, walijua target kutokana na maafisa wa Marekani ambao wao walikuwa wameongea kuwa target Mwirani au Mwajemi atapiga hapa, atapiga na hapa. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kupeleka mifumo ya ulinzi katika maeneo ambayo ayo walikuwa wanajua kabisa kuwa Myahudi atapiga. Sasa basi, ni nini walichotumia Wayahudi kuweza kupiga au kuweza kulipa kisasi? Kwa sababu wamesema wameshambulia kambi za jeshi, lakini kwa madhara hakuna mtu hata mmoja ameweza kufa huko Iran. Kwa ni nini hasa walichotumia? Wametumia ndege F-35 kizazi cha 5. Hizi ni ndege hatari za kivita, ndege za Marekani. Lakini aliye operate hizi ndege ni maafisa wa Marekani, wala hata sio Wayahudi, kwa sababu Wayahudi bado hawakuweza operate hizi ndege. Sasa tunakuja hapa, ni kwa nini basi Mwajemi ameamua kwa nini Myahudi ameamua kulipa kisasi huku upande wa Wajemi? Hii ni baada ya kuwa, kumbuka, Mwajemi alikuwa anatumia makombora ya ballistic missiles. Makombora ya balistiki, mifumo ya ulinzi ya Israeli isingeweza kuyapangua, kwa sababu mifumo ya ulinzi ya Israeli, nafikiri tunajua kuna Iron Dome iko pale, lakini kuna David's Sling na yenyewe iko pale, na mifumo mingine pia ya ulinzi kutoka mataifa mbalimbali. Mfano kama Marekani alikuwa amepeleka pale mifumo ya ulinzi ya HIMARS, alikuwa amepeleka mifumo ya ulinzi ya Patriots, na zile Patriots tunakumbuka mwezi wa 4 ambapo Mwajemi aliweza kuipiga Israeli au shambulia Israeli kwa makombora, bado Patriots haikuweza kufanya chochote, wakachukua ile mifumo ya ulinzi na kuihamishia Ukraine kwa Volodymyr Zelensky, kwa sababu huku ilishindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ndicho hicho kifanya. Sasa ni kuwa huyu Mwajemi ana makombora ya ballistic, ambayo makombora ya ballistic yakiyatupa, makombora haya yanakuwa ni ngumu kuwa intercepted na hii mifumo ya ulinzi ya Israeli.
Kwa hiyo ndo maana unaona hata ile tarehe moja huyu Mwajemi aliweza kuleta madhara, maana alipiga kambi za kijeshi hapo kambi tatu hapo, lakini Scott Ritter anakuambia ni ndege hizi, maana sisi kwa tunajua ndege 25 hizi F-35 tukajua ndo zimeharibiwa, lakini Scott Ritter akasema ni zaidi ya ndege 50 ziliharibiwa, kwa sababu hizo 25 hiyo ilikuwa ni Nevatim base, Nevatim air base, ndipo ambapo zilikuwa zimepaki hizo 25, ambapo makombora haya ya ballistic yaliweza kuingia na yaliweza kupiga haya makombora kutoka kwa Wajemi. Kwa hiyo sasa ikabidi Myahudi amuombe Marekani ampe mfumo wa ulinzi utakaoweza kukabiliana na haya makombora ya ballistic, hizi cruise missiles, ballistic missiles, ambazo sasa kifupi mifumo ya ulinzi ya Israeli haiwezi kukabiliana nayo. Kwa ndo maana ikabidi Marekani alete taadi kutokea Marekani. Taadi aipeleke wapi? Aipeleke hapo Israeli. Na taadi hii, kwanza unaambiwa hizi taadi zinakuwa operated, yani huo mfumo mmoja wa ulinzi wanaoperate watu kama 90 hivi. Na wanao operate ni maafisa kutoka Marekani. Wanao operate sio Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wao mifumo yao ya ulinzi ndio hiyo Iron Dome ambayo imeshindwa kufanya kazi, ni hiyo David Sling ambayo imeshindwa kufanya kazi, lakini na mifumo mingine ya ulinzi kama HIMARS, ATACMS ya Marekani na Patriots za Marekani, lakini huu ni mfumo wa ulinzi wa hali ya juu kutokea katika taifa la Marekani, ambalo Myahudi sasa akamuomba Marekani ili mfumo aweze kuutumia kwa ajili ya kudaka haya makombora, kwa sababu tukumbuke Mwajemi yeye anarusha ni ballistic, sio makombora ya kawaida, hiyo sio nguvu ya kawaida. Makombora haya anayorusha huyu Mwajemi ni ballistic. Kwa hiyo mfumo pekee unaweza kukabiliana nayo ni Taad, ambao na wenyewe wanakuwa operated na Wamarekani wenyewe, wala sio Wayahudi wanao operate, kwa sababu Wayahudi hawajui ni namna gani ya kuoperate. Kwa hata hizi ndege zilizotumika kushambulia Irani, pia ndege hizi wanao operate ni maafisa wa Marekani. Ndio siku zote tunasemaga Myahudi bila Marekani ni simba wa kuchora. Myahudi bila Marekani ni mbwa asiye na meno. Myahudi bila Marekani hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo ndio maana unaona Marekani amekuwa yuko hapa. Sasa tuendelee kuomba vita hivi vizisambae, kwa sababu vikiendelea kusambaa hii itakuwa ni matatizo. Maana vita vikiwa vinapigana kule, madhara huwa yanaonekana duniani, kwa sababu ya hata vita vya Urusi na Ukraine mmeona vikiwa vinaendelea, tumeona madhara namna ambavyo yamekuwa ni mengi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana sasa tunaendelea kuombea hivi vita viweze kuisha. Tunaendelea kuombea hivi vita kwa sababu nakumbuka Marekani amesema kuwa amemuomba Irani asijaribu kulipa kisasi kwa hiki ambacho Myahudi amekifanya. Sasa unashangaa, asijaribu kulipa kisasi kivipi wakati yeye Myahudi alichokifanya ndicho hicho alichokifanya? Kwa hiyo ndio mambo haya ambayo nasema tunaombea vita visiendelee kusambaa, kwa sababu kusambaa kwa hivi vita basi inakuwa ni matatizo. Lakini Mwajemi mwenyewe sasa naye amesema nini? Mwajemi yeye amesema, ameliambia jeshi lijiandae. Ameliambia jeshi lijitayarishe. Amewaambia wanajeshi wakae standby kwa vita, wanataka kuingia sasa moja kwa moja kwenye vita kupigana na Wayahudi. Ndio maana nikasema tuendelee kuomba Mungu hivi vita visisambae, kwa sababu kusambaa kwa hivi vita itakuwa ni matatizo. Na kama mnavyojua, na hivi vita pia vinakuwa na chembechembe au element za udini ndani yake. Vita kati ya Irani na Israeli vinakuwa na chembechembe za udini ndani yake. Kwa hiyo ikiendelea kusambaa itakuwa ni ngumu sana, lakini Mwajemi ndicho alichokiongea. Na Mwajemi ni mtu yuko very strategic huyu Mwajemi, kwa sababu mimi sikujua kwa nini ameamua kufanya ushirika na Vladimir Putin. Kumbe alikuwa anajua ni nini kinachoenda kutokea, alikuwa anajua ni nini kinachoenda kuja, ndio maana akaamua haraka haraka wafanye ushirika na Vladimir Putin, kwa sababu pamoja na hiyo Bavari 373 lakini bado mifumo ya ulinzi ya Urusi imefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kuwa basi taifa la Irani linakuwa liko salama kabisa.
Lakini kutoka Urusi sio tu hiyo mifumo ya ulinzi, lakini pia vile vile ndege za kivita zile SU Sukhoi dashi 35 ambazo hizi zinafanana tuna hizi F-35. Ingawa Mrusi anaunda tena ndege nyingine hatari zaidi SU Sukhoi 55. Nafikiri tayari alishaiunda na yenyewe, lakini hizi SU Sukhoi 35 tayari Mwajemi anazo pale. Na watakaokuwa wanaendesha ni Warusi, kwa sababu hata hii mifumo ya ulinzi ya Urusi wanao operate ni Warusi pia vile vile. Kama vile ambavyo upande wa Israeli wanao operate hiyo mifumo ya ulinzi ya tahadi ni wa Marekani, kadhalika pia upande huu wa Irani pia iko hivyo. Kwa hiyo angalia vita vinavyoendelea kusambaza sasa. Angalia bado Marekani na Urusi wanatafutana. Wametafutana Ukraine, lakini bado wako hapo Mashariki ya Kati, huyu akiwa na support upande huu na huyu akiwa ana support upande huu. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika. Isaya Benson Mwakilembe hapa. Mtanisamehe leo sauti yangu nina flu, kwa hiyo mtanisamehe, lakini nitaka kuleta taarifa hiyo ili watu waweze kujua mambo yanaendaje huko katika uwanja wa kivita, hususan hapo hiyo Mashariki ya Kati kati ya Israeli na Iran. Asanteni sana.